Pray for the Lord one more time. And this is the first Sunday of the month of February. Amen. I remember last month, month of January. Hallelujah. Amen. It was the month of restoration. Hallelujah. Amen. And the month of February. It's the month of shining. Hallelujah. Amen. It's the month of shining. Everybody take your Bible. Everybody please stand up. Hallelujah. Amen. Take your Bible. English, any language, Amen, that you know. You know, any language that you know, I just want you to read together. Let's all read together. I'm going to go from 1 to 3 and I'm going to start. And that's a big emotion back at that to Nasisi what it comes. We believe in the word of God. And there is a power in the word of God. Let us read 1, 2, 3. Arise, shine, for the light is come. And the glory of the Lord is risen upon thee. For behold, the darkness shall not cover the earth, and most darkness is evil. And shall the light upon thee, and the glory shall be seen upon thee. Amen. Amen. Asemelamuka stuka simama uangai. The book of Isaiah chapter 60 verse 1 says, arise. And he says, because the glory of the Lord is upon you. Hallelujah. Amen. And this is the month of shining. And you know what? It's because the glory of God has been filled for you for your life. You can have the seat. And you know, because the glory of God is the presence of God. You know, it is very important for his glory so that you can walk. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. I want you to say, this is my time to shine. This is my month to shine. You know, because the glory of the Lord is upon you. There is nothing that's going to stop me from shining. Because the glory of the Lord is upon you. This is my time to shine. And I can see that you are shining. It's your time to shine. Wait for the Lord to go with me. Today I want to talk about. Today we're going to talk about the power of the Holy Spirit. Because the time that, when we receive the Holy Spirit. And the Holy Spirit is for the work of God to be done. And if you have received the power of the Holy Spirit, it is not for your own benefit. But you receiving the Holy Spirit is a benefit for everybody. It's the benefit for everybody else. Hallelujah. Amen. That's why when you receive the power of the Holy Spirit, it is very important. You gotta know how to, walk, how to, your manners. Amen. Amen. And you know what? To be able to maintain what you have received. And because there is this power, because there is power inside the Holy Ghost. And once you receive the Holy Spirit, there's always something new that enters inside of you. And it's very important for you to be capable of maintaining what you have received. The power of the Holy Spirit. And the Word of God says, if you read the book of the Act of the Apostles, chapter 1, Amen. Amen. If you
start reading from verse 4 all the way to 8. Yesu anaambia mitume, and this is what Jesus is telling his disciples. Aseme, and he said, niendeni Jerusalem. And he says, go to Jerusalem. Musubirie pale musitoke. And he says, stay in Jerusalem and wait. Do not leave. Paka hadi Mungu alisema itimie. Until the promises of God be accomplished upon you. Akawaambia ya kwamba, he said, Yohane mubatizaji alimatiza kwenye maji. And he says that John the Baptist baptized you guys by water. Alakini mtapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. But you shall receive a baptism of the Holy Spirit. Mitume wakamuliza. And the Holy Spirit and the disciple asked him. Aseme kwa ile wakati njoo ufalme wa wana wa Israeli utarudia tena. And then they asked him, in that time, is it the kingdom of Israel? Is it going to come back to life? Yesu akawajibia, this is what Jesus answered. Si lazima, haiwahusu, haiwaangalii. And he says that stuff, it's not of yours. Kujua wakati gani, to know what time, ama muda gani, or to know what moment. Amen. Amen. Ile Mungu peke yake ndio anajua. And you know what, that is God alone who knows. Alakini tena anajua kama unasoma pale munane. And if you start reading Acts of the Apostles chapter 1 verse 8, and he says, what I know, you shall receive the Holy Spirit. Hallelujah. And when the Holy Spirit shall descend, you shall receive power. Let's go to the book of Acts of the Apostles, chapter 1, verse 8, all together. Read the book of Acts of the Apostles, chapter 1, verse 8, and he says, but ye shall receive power after that the Holy Ghost has come upon you. And you shall be witness unto me both in Jerusalem and in all Judea and Samaria and unto the outermost part of the earth. Amen. Amen. Swahili. Nasoma matendo ya usaidia microphone. Matendo ya mitume sura yake ya kwanza na mstari wake wa 8. Lakini mtapokea nguvu akikisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen. Amen. Let us pray. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, but as I am standing here today as your vessel, Father, speak to your people, Father, this afternoon. In the name of Jesus Christ of Nazareth, we pray. Amen. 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 Hallelujah. Amen. And he says, and when the Holy Spirit or the Helper is going to come. Hallelujah. And he says, when the Holy Spirit is going to descend upon you. And he says, you shall receive power. Say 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 power. And he said, when the Holy Spirit is going to come, you shall receive power. Hallelujah. And he said, you shall be my witness. Hallelujah. Amen. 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 Come on. Samaria. And you know, in Samaria. Judea. In Judea. Na Jerusalem. And Jerusalem. Ni vigumu zaidi sana. And you know, it's really hard. Kumushudia Roho Mtakatifu kama hajakuingia, kama utampokea. To witness the Holy Spirit or to testify about the Holy Spirit if you do not have the Holy Spirit. Yes, walifana wanaonyesha na kuwaambia kwamba. This is what Jesus was trying to make them understand. Asemesa Roho Mtakatifu atashuka, utapokea nguvu. And he says, when the Holy Spirit is going to come, he shall give you strength, he shall give you power. Na wewe utanishuhudia, utakuwa shahidi wangu. And you shall have the capability of witnessing and testimony. Hallelujah. Kwa sababu sauna mpokea. Because once you have received the Holy Ghost, unapokea nguvu. Once you have received the power, na sauna unapokea nguvu. Once you have received the power, wewe unakuwa shahidi. You have become a witness. Jesus. Unaweza kuwa na neno ya kuzungumza juu ya Roho Mtakatifu ama juu ya Yesu. And you know what? You have something to say about the Holy Spirit or about Jesus. Hallelujah. Amen. Uko na neno yenye unaweza kusema. There's a word that you can say. Asema utakuwa shahidi wangu. And he said, you shall be my witness. Watu wa Judea watauliza, utawaambia. And you know what? If the people of Judea ask you a question, you shall tell them. Samaria wakikuuliza, utasema. If the people of Samaria ask you, you shall respond. Jerusalem wakikuuliza, utasema. And if Jerusalem ask you, you shall say. Mpaka mwisho wa dunia wakikuuliza, utasema. Hallelujah.
until the end of the earth, you shall say if they ask you. Amen. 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 Kwa sababu ile siku ya Pentecost, because in the day of Pentecost, ilikuwa ni siku tofauti na siku nyingine. It was a very different day than all other regular days. Kwa sababu mitume walikuwa pamoja, because the disciples were all together. Walikuwa wanasubiria ahadi kutoka kwa Mungu. They were waiting for the promises of God. Hakukuwa na namna ya kufanya kazi ya Mungu pasipo Roho Mtakatifu. You know, there were no other way to do the work of God without the Holy Spirit. Walikuwa ni siku fasi moja na akili moja pia na nia moja. The Bible says they were in one place, one thought, and one mind. Na kwa ile siku, and in that day, kwa sababu walikuwa karibuni watu 120, and because there was approximately 120 people, na kwa ile siku, and in that day, ile siku ya Pentecost, the day of Pentecost, ilikuwa ni siku ilifanyika tofauti na masiku yao wote walikuwa pamoja. It was a day that was different than all the other days that have been in that room. Kwa sababu njoo ilikuwa ni siku walipokea ile nguvu walikuwa wanaahidiwa. You know why? It's because they received the power that they were promised by Jesus. Na neno Mungu nasema na wakati roho Mungu alishuka, and the Bible says when the Holy Ghost descended, walisikia mungurumo, and it says there was a giant. Wakasema vile upepo wa nguvu sana. There was a strong wind and an earthquake. Kwa sababu roho Mtakatifu anakuja na nguvu, and because the Holy Spirit comes with power. Ile yote alikuwa na waahidi waliona, and you know everything that they were promised, wakaipokea ile nguvu, and they received that power. Sikani kwambie kaka dada uko hapa leo. I want to tell you brothers and sisters. Ile nguvu walipokea ni kwa ajili ya kuhubiria injili. You know what, this power that they received was to preach the gospel. Hallelujah. Amen. Haikuwa tu waikale na watu tunapanda tunapokea roho Mtakatifu basi naishia pale. You know it wasn't for them to just sit down and just receive the Holy Spirit, just sit down. Ilikuwa kuwapatia nguvu wa kuhubiri injili. It was to give them the power and the courage. Wakati tunapokea nguvu ya roho Mtakatifu na kusaidia upate nguvu ya kuhubiri injili. Hallelujah. You know once you receive the Holy Spirit, it gives you the strength to preach the gospel. Ya kufanya kazi ya Mungu. To do the will of God and to do what God wants. Inakupatia nguvu. Gives you power, gives you strength. That's why. Wakati tunapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. That's why once we receive the power of the Holy Ghost. Lazima maisha yetu ibadilike ya kiroho kama vile ya kimwili. You know our life gotta change both physically and spiritually. Lazima tuishi maisha tunampendeza Mungu. And you know we gotta live a life that pleases God. Lazima tutembee pamoja na Mungu. You know we gotta walk along with God. Kwa sababu ni vigumu zaidi sana. You know because it's really hard. Kwa hii maisha. In this life of ours. Ya kikristo. As a Christian. Pasipo Roho Mtakatifu waishi ndani. You know, without the Holy Spirit being inside of you, always you can always act. And you know, it's really impossible for you to be capable of anything. When I touch you, Roho Mtakatifu, you do need the Holy Spirit. Jo upate nguvu. So you receive that power. Jo kwa maana ile siku neno la Mungu linasema. That's what the Bible said that day. Ilikuwa ni kitu kipya kwa maisha yao. It was something very new inside their lives. Amen. Amen. Na wakati walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu. And you know, once they received that power of the Holy Ghost. Ilikuwa ni kitu kipya kwa maisha yao. It was something brand new inside of their lives. Ilikuwa ni kitu kenyewe hawajawahi kuona, hawajawahi pia kujisikia, hawajawahi pia kujisikia ndani ya mwili wao jinsi ilikuwa. And you know what? It was a thing that they've never felt before, they've never heard before, they've never saw before. Hallelujah. Ilikuwa kama vile moto. Hallelujah. It was kind of like fire. Kwa sababu ilikuwa kitu kawaida. Because it was never regular. Na wakaanza kusema malugha mbalimbali. And they started speaking in tongues. Na lugha walizungumza ile siku. And the language they talked that day. Haikuwa lugha ya mbinguni hapa. It was not a heavenly language. Walikuwa wanazungumza lugha za watu. They were talking the language of man. Kwa sababu ya kuwasaidia wahubiri injili. So it could help them preach the gospel. Ndio kwa maana watu walikuwa nje. And that's why the people was outside. Wakasikia huko wanazungumza malugha yao mule ndani. And when they heard the disciples speaking that tongue. Hallelujah. Amen. Wakasema hao watu wanazungumza lugha mule ndani wanaelewa ni kitu gani. And they started asking themselves how is these people capable of speaking my language? Ilikuwa ni kuwasaidia wahubiri injili. And you know that was one way the Holy Spirit helped them preach the gospel. Wasifike fasi. So they could not reach a place. Wakwenda farisi nitia kuhubiri injili bila matatizo. They want to reach a place and have the simplicity of preaching the gospel. Mungu yuko na uwezo. And God has power. Kwa kila kitu kyote. In everything. Na hakuna kitu chenye Mungu kinaweza kikamshindia. You know, there's nothing that seems impossible. Na hakuna kitu kinakuwa kigumu kwake. There's nothing too difficult for God. Ya Mungu wakati umepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. And you know what the most important thing is receiving the Holy Spirit. Jesus.
kuzachunga ile nguvu. And it's also to know how to maintain that Holy Spirit. Tutabakiana ile nguvu pamoja. And you know, how are we going to be able to stay with that power with us? Hallelujah. Amen. Kwa sababu ilikuwa ni kitu kipya kwenye maisha yao. Because it was something new inside the lives of those disciples. Ndio kwamba anataka usikie katika siku ya leo. That's why I want you to listen today. Kwa sababu Roho Mungu kama anatoa kuishi ndani yako. Because when the Holy Spirit comes to live inside of you. Roho Mungu kama anatafuta kukutumia. When the Holy Spirit want to use you. Anahitaji ukupokee. He wants you to receive him. Na utembee kwa mapenzi ya Mungu. And he wants you to walk according to him. Endelea kuishi ndani yako. So you could stay inside of him. Endelea kufanya kazi ndani yako. And so you could keep working inside of him. Hallelujah. Amen. Ndio kwa maana, that's why, kama vile kanisa, as a church, wakati tumepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, after we receive the power of the Holy Spirit, ni muhimu sana. Amen. It's important. Inatusaidia. It helps us, the Holy Spirit does. Kitu cha kwanza inakusaidia kuhubiri injili. The first thing that helps you to have the capability of preaching the gospel. Ya kwanza unapasha kuhubiri injili. And you know, the thing that helps you to preach the gospel, kusaidia wengine. The thing that helps you to have the capability. Ama wengine waisikie ile imani yako. Hallelujah. Or perhaps people should be able to hear the faith that you have to show and illustrate. Unapasha kushare imani yako. Hallelujah. And you know what? Amen. Hallelujah. Unapasha watu wengine wajue imani yako. And you know, people gotta know your faith. Watu wanapasha kujua nini njoo naamini. And people gotta know, what do you believe in? Watu wanapasha kujua Mungu wako anakuwakae. And people gotta know, what type of God do you worship? Na watajua aje? How are they gonna know? Kama ukuwasongelea. If you never had the courage to approach them. Na kuwaambia. If you never had the courage to tell them. Kwa sababu wewe ni shahidi wa Yesu tajari. And you know what? Because you are the witness of Jesus Christ. Hallelujah. Kwa sababu umepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Because you have received the power of the Holy Ghost. Na wewe ni shahidi. And you are the witness. Unaweza kuwa na neno kuambia pia wengine. You always going to have a word to tell others. Unaweza kuwa pia na neno kuhubiri. You might also have a way to kuambia watu waelewesha nini njoo wewe unaamini. To make people understand what do they believe in and what should they do in. Kwa sababu pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna kile utafanya. Because without the power of the Holy Spirit there is nothing you can do. Na kanisa yoyote yenye haitahubiri injili nje wala mkristo wote mwenye hataahubiri injili nje anaua ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya mwili wake. And you got to know that any Christian or any type of church that do not preach the gospel outside, they're actually killing or destroying the power of the Holy Spirit inside. Hallelujah. Amen. Inakuwa kama ile nguvu ulipokea ile na mafao ndani ya maisha yako. It's kind of like the spirit that you have received has no effect inside of you. Paka ubiri injili ufanye kazi ya ile ulipokea. Hallelujah. Until you preach the gospel and go tell the people about Jesus Christ. Ni muhimu zaidi sana unapasha kufanya vile na kusaidia wengine waokoke kama vile waliokolewa. And you know what, that's one of the most important things is to help other people be saved the same way you were saved. Kwa sababu neno la Mungu ni mbegu. Hallelujah. Because the word of God is a seed. Angalia sasa unapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. And once you receive the power of the Holy Spirit. Neno ya Mungu wakati unaisema kwa maisha ya ule mwejua mjue Mungu. And once you receive the Holy Spirit, the word of God that you are going to speak to the person who does not know God. Hallelujah. Amen. Neno ya Mungu kwanza inahukumu. Kama uko kwenye dhambi, neno ya Mungu inakuhukumu. And first of all, the word of God has condemnation for those who are sinners. Hallelujah. Amen. Kwa sababu neno la Mungu linasema wale wenye dhambi watubu. And because the word of God says the sinner should repent. Na wale wote wenye kumjua Yesu wanaishi ndani ya dhambi. And whoever does not know Jesus live a sinful life. Neno la Mungu linafanya mtu, you know, and the word of God makes a person ahukumiwe to have condemnation or to feel guilty. Kwa sababu ya dhambi ya mtu, because of his sin, to feel guilty about his sin. Na ule mwenye aliyepotea, and you know, the one who's lost, atajua kama anaishi ndani ya dhambi na kabla hajahubiriwa. And you know how he or she going to know that he or she's living a sinful life if they haven't been the gospel of Jesus. Atajua kama mambo anafanya Mungu anafurahi na maana yasomewa neno ya Mungu. And you know, how are they going to know that what they are doing is not pleasant to God if they do not know the word of God?
Kwa sababu neno ya Mungu kama inamuingia, you know, because if the word of God has entered inside of them, inahukumu kwanza. And first of all, it makes them feel guilty. Kisha neno ya Mungu iko na uwezo kukonvince mtu, kumconvince mtu apende ama asipopenda, kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu ulipokea. And you know what? And afterwards, the Spirit of God has the capability of changing somebody's mind and convincing somebody. Hallelujah. Lazima uishi kwenye neno ya Mungu, ujue neno, ukienda kuhubiri, toa neno ya Mungu. And you know, and also you got to know the word of God so that wherever you go, you be able, you have the capability of preaching, of saying something. Kwa sababu ile nguvu ya Mungu huipokea uri apara ya kusaidia watu wengine. And because the Spirit, the power of God that you're receiving has not been in vain. It's for you to go and use it. Si ujaze kila siku na aina na matunda. Hallelujah. And you know what? Na uzae mbegu, tafuta nafsi kwenye ziko zilipotea. And you know what? Not receiving the Holy Spirit and having no fruit inside of you. Look for the lost souls and preach the gospel. Hallelujah. Amen. Si atuseme kwa lugha za mbinguni, tujaze na hakuna tunafanya tubiri injili nje. Kutafuta ile nafsi potea ni kama vile tunafanya bure. And you know what? And not being filled with the Holy Spirit, speaking in tongues, but not going outside and trying to preach the gospel. Kwa sababu kuna watu waliopotea lakini na watu wanapaswa kuwapata tuwalete wamjue pia Yesu kama vile mimi na wewe tumjua Yesu. And you know what? Because there are lost souls who are outside that we should go and preach the gospel of Jesus so that they might be saved the same way. Ni kazi tunapaswa kuifanya sisi wote. It is a job that's required by any other Christian. Kwa sababu na mitume wakati walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu walikuwa watu 120 ile siku. And you know, on the day that the Holy Spirit descended to the disciples, there were approximately 120 people. Na kutoka hapo wale walianza kazi. And you know, and when they just got out of that house, they started preaching the gospel. Unaweza kusema, oh pastor, mimi nitaweza kuambia mtu juu ya Yesu kabisa, watanicheka. Hallelujah. And you know, and somebody might say, pastor, you know, I can't really do it telling somebody about Jesus. Hallelujah. Since other people are going to insult me. Amen. Sio wewe utakuwa unaongea. Hallelujah. And you got to understand that ile Mungu ulipokea ndio itasema. Hallelujah. The power that you have received from Mungu utakuwa kwenye kinywa yako, lakini haitakuwa mwenyewe utamkonvince yule mtu njoo mwitike Yesu kama vile Bwana na Mwokozi. And you know, you might be speaking, your words might come out, but you're not the one who's going to convince the person to believe in Jesus Christ. Timotheo 2:4-5. Read the book of 2 Timothy chapter 4 verse 5. To 2 Timothy. Read the book of 2 Timothy chapter 4 verse 5. And it says, "But watch thou in all things, endure affliction, do the work of an evangelist, make full proof of thy ministry." Amen. Amen. Kiswahili. Timotheo 2:4-5. So I read 2 Timothy chapter 4 verse 5. Tunasoma Timotheo 2:4-5. Inasema hivi. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote. Vumilia mabaya, fanya kazi ya ubiri wa injili, timiliza utume yako. Amen. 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 Vumilia mambo yote mabaya kama vile mazuri. And says endure everything, both bad and good. Hallelujah. Amen. Mwenjili ile itakutana. And you know, and do the work of an evangelist. Kwa sababu kama unaogopa kudharauliwa, because if you are afraid of being laughed at, kama unaogopa kupata magumu juu ya injili, and because if you are afraid of receiving laughter because of the gospel, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ulipokea haina na maana kwa maisha yako. The power of the Holy Spirit you've received this practically in vain. Hallelujah. Amen. Aseme ubiri injili, wewe ubiri injili, uoneshe huduma yako, sibaki ndani yako wewe peke. And he says, you know what, go preach the gospel, go show your talent, your ministry, just don't stay with it inside of you. Hallelujah. Amen. Usipate unajaza mnyumbao kila siku unajaza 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 mashina kutoka nje kuhubiri injili. Don't be filled with the Holy Spirit inside.
inside of your house, but you fail to go outside and go preach the gospel of Jesus. And it's very important, and that's going to help you as well. And that's the first point. You got to preach the gospel. And once you receive the power of the Holy Spirit, in order to maintain it, you got to preach the gospel. And the second one, you got to produce the fruits. Hallelujah. Amen. You got to give birth to the fruit. And the power that you have received should give the fruit, should produce some type of fruits inside of you. And you know, how are you going to produce those fruits? Amen. And when you go to preach to somebody, and you tell somebody about Jesus Christ, and when the person accepts Jesus Christ as his Lord and Savior, and that person is added up to the family of God, and he or she becomes a child of God, and that's very important. That's the In one year, how many people have you preached? Last year, from January to December, how many people did you preach? And you know how many people have you preached? How many people have been brought to the church and accepted the Lord as their Savior? Once you receive Jesus and receive the Holy Spirit, the seeds inside of you, you got to be able to take it out and distribute it to people so that you might bring the fruits of God unto them. Hallelujah. Amen. And because when the Holy Spirit came, he planted a seed inside of you. And that seeds of the gospel, you're going to be capable of taking it and planting it into all these different people so that they might grow in the gospel of Jesus Christ and receive him as their Lord and Savior. And you know what? The action of going outside and telling somebody about Jesus Christ is what we call preaching the gospel. And that is one way to preach the gospel, and that's why you have to. And to know that through me, many people have been saved today. And through me, many people have been opened, have come to Christ. Let's go to the Bible. Read for us the book of 1 Peter. 1 Peter chapter 1, verse 23. I'll read the book of 1 Peter chapter 1, verse 23, and it says, being born again, not of corruptible seed, but of corruptible by the word of God, which liveth and abideth forever. Amen. Amen. Peter wa kwanza sura ya 3 na mstari wake wa 20. First Peter chapter 1 verse Peter wa kwanza 1:20. Tunasoma 1:23. Peter wa kwanza sura ya kwanza na mstari wake wa kwanza 23. Tunasoma. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu, lenye uzima, lidumulo hata milele. Amen. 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 Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. And it says, for you are born again, sio kwa mbegu iharibikayo, not from the corruptible seed, kwa mbegu ya Roho Mtakatifu, but from the seed of the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Kaka dada huko hapa siku ya leo. But brother and sister, you are here today. Unapasha kukaza ile mbegu. Neketee proko shakata. Ile mbegu ya kuzaliwa mara
And you know what? You gotta try your best to take that seed of God. And you know, and it's not the way you think it is. Ni maisha mpya umekwenda kuanza. And you know, it's a new life that you have started. Na mambo yako yote yamekuwa mapya. And you know, and everything has become new. Kwa sababu neno Mungu linasema wa Korinto wa 2:5-7. Because the book of 1 Corinthians chapter 5, 2 Corinthians chapter 5 verse 17 says. Neno Mungu linasema kwamba the word of God says. Kwa wale wote mwenyewe kwa Yesu ni kiumbe kipya. And says for everybody who's in Jesus Christ is a new creation. Ya kale yote yamepita. Every ancient thing has passed. Na mambo yote yamekuwa mapya. Everything has been renewed. Hallelujah. Amen. Ni muhimu zaidi sana. It's very important. Tubadilishe mwenendo matendo kwa sababu ile mbegu iko ndani yetu. Sio mbegu ya ujinga pana. And it's important for us to change our manners, to change our character, because the seeds of the Holy Spirit that's inside of us, it's not any other seed. Ni mbegu ya uzima. It's the seed of life. Amen. Amen. Lazima matunda yake ionekane kama iko ndani yetu. And the fruits of the seed should be seen inside of you. Ni muhimu zaidi sana. It is that important. Hapana kubakia bila kuhubiri injili kama vile Mkristo. As a Christian, you are not allowed to remain without preaching the gospel. Hapana kubakia kama uambie mtu habari ya Yesu. And just don't stay there without telling somebody about Jesus. Hata kwa kazi yako, haleluya. Even in your work. Sio pana tu kwa kanisa, haleluya. He don't have, he or she don't have a kanisa yako pembeni ya kwenye maisha, haleluya. And you just tell them go to any church that's closer to your home. Haleluya. Unahubiria injili. That telling him about Jesus, you're preaching the gospel. Na utakuwa na uwezo ya kuina nafsi. And through that through that motivation, you're gonna have the power to win souls. Na sasa utawina nafsi, itakuwa ni furaha sana kwa Mungu. And when you're gonna win the souls of people, it's gonna be joyful. Hallelujah. Amen. Mwaka itikaze uhubirie injili. And this year you gotta try your best and try to preach the gospel. Ambia watu juu ya habari ya Yesu. Tell the people the story of Jesus about Jesus. Ambia watu juu ya ufufuko wa Yesu. And tell Jesus, tell people about the resurrection of Christ. Kwa sababu wewe ni shahidi. And because you are the witness of God. Umepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. You receive the power of the Holy Spirit. Haitabaki ndani yako bila kufanya kazi. And the Holy Spirit should not remain inside of you without work. Isaya matunda. The Spirit of the Lord has to produce some type of fruit. Hallelujah. Amen. Lazima izae matunda. He has to produce some type of fruit inside of you. Hautakuwa Mkristo mwenye hutazaa matunda. You're not going to be a Christian without the fruits of your work. Mimi na familia yangu tu. And say me and my family alone. Majirani yako wanasumbuka au jawaya hata kuwatembelea kuambia habari ya Yesu. And you know what, your neighbors are suffering or struggling, you've never told them about Jesus even a single time. Marafiki yako kazi. Your friends at work, kumasomo, at school. Amen. Amen. Barazunguza mambo mabaya baikalishe chini bafundishe juu ya Yesu. You know they talk bad stuff, make them sit down, speak about Jesus today. Waambie kama mimi namjua mwokozi. And tell them I know the Savior. Hallelujah. Amen. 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 Kama vile siku moja, like one day, nikonyana watoto wa Sunday school. I was talking to Sunday school kids. Hallelujah. Amen. Kawambia kwamba I told them mimi najua ni mero ya simu ya Mungu. And it says I know the phone number of God. Hallelujah. Amen. Wanasema pastor kuna wewe ni mero ya simu ya Mungu sasa yetu. And you know like do you really know the phone number of God? And they're like yeah. But pastor tell me ni mero ya Mungu ya simu. And they were like, you know pastor, tell us what's the phone number. Nikamwambia John 3:16. And I was like, that's John 3:16. Hallelujah. Amen. Nikamwambia Yohana 3:16. I told them the book of John chapter 3 verse 16. Hallelujah. Amen. Wakaendelea wote sasa tutaenda kuambia wazetu watupatie masimu Twitter namba. And they were like, we are going to go home and tell our parents to take that phone in. Hallelujah. Amen. Unapasha fundisha watoto wadogo wamjue Mungu. You have to teach little kids to know Jesus. Amen. Amen. Please, ni kazi tunapasha kuifanya. That's a work that you have to do. Ni muhimu zaidi sana. It's very important. Juu ya maisha yetu ya sisi wa Kristo. The life of us as Christians. Kwa sababu bila kazi ya Mungu na kuifanya, hatuwezi kufanya kitu. And you know, without doing the work, without the Holy Spirit, we cannot do any other thing. Kwa sababu wakati unapokea nguvu ya Roho Mtakatifu inakubadilisha. Because once you receive the Holy Spirit, you are changed inside out. Amen. Inabadilisha mtu, nguvu ya Roho Mtakatifu inabadilisha mtu. The power of the Holy Spirit completely changed somebody. Na hiyo uwezo pia kubadilisha wewe. God change you as well. Tusome Matendo Mitume 2, read the book 13:7-11.
Matendo ya Mitume 2. Read the book of Acts of the Apostles, chapter 2, verse 37 to 41. And it says, "And now when they heard this, they were pricked in their hearts and said unto Peter and to the rest of the apostles, Man and brother." Hallelujah. Amen. I don't know if you're following me. I want this year. My prayer is, I want to see you change. Hallelujah. And then because if you change everything that's around you, Jesus. First, watoto wadogo wana jazo na Roho Mtakatifu, ogopa, hapana kufanya mchezo. A place where you see little kids being filled with the Holy Spirit, you should be afraid. Mungu anakaribia kufanya kitu kwa maisha yako. God is approaching to doing something upon you. Mambo inakaribia kubadilika kwa maisha yako. Something is about to change. Amen. Amen. Angalia, oh, nikatosa brokolito. Hii mwaka simama imara. Hallelujah. This year you should stand firmly. Kama ile wimbo wa imbaka wa Swahili. Hallelujah. Like the song they say. Aseme, simama imara. Simama imara. Usiwe kama popo sindege. Usiwe kama popo sindege. Simunyama. Because he's approaching the time which shall change stuff. He's going to make something new. Everything of last year is going to come. 2019. The year of 2019. The month of February. This is the time for you to shout. Hallelujah. Amen. Amen. Jesus. Wakati wetu umekwisha. Our time is gone. Do it, come on. Thank you. Hallelujah. Amen. Mungu abariki sana. May the Lord bless you. Amen. Amen. Chakula yote mzuri inakamataka wakati kwa kuelewa na mimi. Every good food. Baba anajua ile siri. Mungu abariki sana. May the Lord bless you. Amen. Amen.